Kwa majina naitwa Spana Boy Wasakaja, na mimi ndio na present William Ruto hapa kwa ground kuhakikisha kwamba 2027 tunachukua uongozi na tunamalizia. Mumekuja na mada mzuri sana. Atikati ya Rigathi Kashagwa na Musali ya Mudavadi, ati wakisimama utachagua nani? Mimi wacha niwaambie hivi. Musali ya Mudavadi ndio wako na akili kwa hiyo serikali. Kwa hiyo serikali yote, mtu wako na akili ni Musali ya Mudavadi. Na mnamuona amewekwa karibu karibu hapo kwa jikoni. Anatupikia polepole kama Waluya na tunaendelea kujienjoy. Mimi nataka kuambia hivi. Sisi 2032 ndio tunachukua uongozi. Mtu asikudanganye. Na hakuna mtu tutasupport. Saa hii 2027, sisi tunasupport Ruto mpaka amalize hii yote. 10 fresh. Uruke juu, wanguke chini, Ruto anamaliza 10. Si wadanganyi, that is for free. Alafu sisi kama Waluya tutaeka kura yetu in one basket. One basket. Na mimi nataka kuambia popote watoto wetu mahali wako. Sai tuko kwa jikoni. Musalia weta wako mahali pale. Ukiangalia hii serikali sai, Waluya wako number 2 hapo, number 3 hapo kwa hii serikali. Bado tuko ndani ya joto. Nyinyi bwana, kuna Mluya mnyaneza kuwa kumbavu zaidi aende kwa msitu. Bwana, mimi nataka kuambia watoto wetu, lazima tufuate mahali watoto wetu wako. Mahali imefikia. Kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Na sisi tuko hapo karibu kwa jikoni. Saa hii tukule polepole. Ndio maana ikifika 2032 tuulize William. William my friend, si tulikusupport? Si ulete mkono kidogo bwana tuchukue hiki kitu. Na ukiangalia sisi tutashindwa. William Saya akisema tu Musali ya Mudavadi nimekuachia kidogo, unafikiria sisi ni watu wa kubahatisha? Mimi ndasimama hapo niambie pita mbele uone, na pita na wewe na tunachukua uongozi. Hivyo ndio uongozi unachukuliwa. Sasa mimi nataka kuambia hivi. Maneno ya Rigathi Gachagua kwanza wachana nayo. Wacha tuongelele maneno ambayo inafaa. Sisi tunajua nani kiongozi 2032, hata nyinyi mmejionea. Hii ingine ni ya kupita tu, msijali, tutamalizia tu 2027. Lakini mimi nalilia tu watoto wetu mahali wako. Ukijua wewe ni Mluya, tafadhali kuja kwanza tutembee kwa jikoni. Wacha kutembea kwa msitu. Hautafanikiwa, mimi nakwambia hakuna mafanikio. Tunataka kuhakikisha kuwa Western maendeleo imefika. Unasikia? Mnanisikia mzuri mahali mko? Mnanisikia? Nataka kuhakikisha kuwa maendeleo Western imefika. Wakati 2017 sisi hakuna maendeleo ilikuwa Western. 2013 hakuna maendeleo, maana hatukuwa kwa serikali. Sasa tuko ndani ya jikoni, bado mtu anakuja kutuambia ati sisi tutembee ndani ya msitu. Hakuna. Waluya wote tutakuwa ndani ya ballot. Nani yako na swali? Uliza. Wewe unajigamba kuwa wewe ni Mluya. Uko na kitambulisho cha kuwa Mluya. Tangu lini mkiso akawa Mluya? Sawa, umemaliza. Asante kwa swali yako. Asante kwa swali yako. Swali yako ni ya ujinga zaidi. Tena acha nikuambie namna hii. Wacha nikuambie. Hata Masinde Muliro alikosea sana. Na ni kama ningepatana na Masinde Muliro ningemupiga masilapu mingi. Maana tumetembea hiyo njia na mafanikio hatujaipata. Sasa mimi nataka kuambia hivi, Musali yako pale. Weta yako pale. Bado wewe kama Mluya unasema ati hapana, ati hao sio viongozi. Bwana, unataka kupigwa. Mimi nataka kuambia, mimi nimesimama kama Mluya na mimi nimewaambia mimi ni Mluya, natoka Bungoma na ijalishi mahali natoka. Hata kama mamangu sijua alitoka wapi na akanizalia kule Western, I'm still Aluya. Na mimi nataka kuambia mahali popote Waluya wako, lazima sisi tuungane tuweze kupigia William Ruto 2027, tumalize hiyo ushukani, tuchukue ushukani 2030. Kama Musalia atasema anaenda kwa ballot 2027, sisi kama Waluya tutakuwa hapo. Lakini kama wewe ni Mluya bado unataka kwenda kwa msitu, tutakutafuta, tutakupea nyaunyo bwana. Hatutakubali Mluya yote kupotea na kwenda kwa msitu tena. Asanteni sana.
Number three.